Tena sana Mheshimiwa Rais, karibu katika ufunguzi wa mradi huu, mradi ambao kwa hakika utatufaa sote kama Wakenya katika eneo hili la Kibera. Karibu, karibu tena sana Mheshimiwa Rais. Wapi makofi jameni, shangwe na vigelegele. Karibu tena sana Mheshimiwa Rais katika ukumbi huu. Tunashukuru Maulana kwa kukujalia kufika katika eneo hili, eneo ambapo tutaweza kupata ama kupokea mradi utakaotufaa sote kama taifa la Kenya. Karibu tena sana Mheshimiwa Rais. Kwa sasa Mheshimiwa Rais anaelekezwa kuelekea maeneo ya kuweza kupokelewa rasmi na baadhi ya viongozi wetu, ili baadaye aweze kuelekezwa katika upande mwingine. Shukrani za dhati.